Amujamboni wanafunzi na walimu wenzangu. Ni mimi wako mhadhiri Daktari Omar. Leo nitaka kuangazia aina za maneno, tufundishane aina za maneno. Katika kufundishana aina za maneno, lazima tuangalie neno ni nini. Neno ni kipashio kidogo zaidi kinachojihimili katika sentensi. Kiungo hiki huwakilisha maana na yukubalika katika sarufi ya lugha maalum. Na alafu kuna aina 8 kuu za maneno katika lugha ya Kiswahili. Aina ya kwanza ni nomino, vitenzi, viwakilishi, vivumishi, vielezi, viunganishi, vihusishi na vihisishi. Katika somo la leo tutaangazia nomino, alafu tutaangazia aina zingine za maneno somo litakalo kuja. Lakini leo wacha tuangazie nomino. Wacha tuone nomino ni nini. Nomino ni maneno yanayoeleza majina ya watu, vitu, mahali, hali, tabia au taratibu. Kwa mfano, neno Fatma, uvivu, nyumbani na kadhalika. Kuna aina kadhaa za nomino. Aina ya kwanza ni nomino za kipekee. Hizi ni nomino ambazo hutaja vitu vya kipekee. Nomino hizi hutaja kitu kwa kukitambulisha waziwazi kwa jina au majina yake kamili. Majina haya huanza kwa herufi kubwa, ima iwe mwanzoni mwa sentensi au hata katikati. Nomino hizi hazina wingi. Mfano wa nomino za kipekee ni Kenya, Otieno na kadhalika. Aina nyingine ya nomino ni nomino za jumla ama nomino za kawaida. Hizi ni nomino zinazotaja kitu bila kukitambulisha kwa jina lake halisi. Kwa mfano, kama ni mji, hatuambiwi ni Nairobi au Lamu. Nomino hizi huanza kwa herufi ndogo isipokuwa tu zinapotokea mwanzoni mwa sentensi. Mfano wa nomino za kawaida ni nchi, kitabu, mtu na kadhalika. Aina nyingine ya nomino ni nomino za jamii au nomino za makundi. Nomino za vitu vinavyotokea kwa makundi. Kila kundi hurejelewa kwa kutumia jina au nomino maalum. Kwa mfano, umati wa watu, tita la kuni na kadhalika. Aina nyingine ya nomino ni nomino za wingi. Nomino hizi hutokea tu kwa wingi. Haziwezi abadan kugawika ili ziwe kitu kimoja kimoja. Kwa mfano, mazingira, maji na kadhalika. Aina nyingine ya nomino ambayo ni nomino ya 5 ni kuwa ni nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni majina ya vitu vya kufikirika tu wala haviwezi kugusika, kuonjeka au kuonekana. Havina jambo halisi ama umbo halisi. Kwa mfano, furaha, huzuni, wasiwasi na kadhalika. Aina 6 ya nomino ni nomino za vitenzi jina. Nomino hizi ni nomino ambazo zinazoundwa kutokana na vitenzi. Huundwa kwa kuongezewa tu kiambishi kuu mwanzoni mwa mzizi wa kitenzi. Kwa mfano, ulima. Natumai tumefika mwishoni mwa somo letu, na haya ni marejeleo au marejeo kipenda kuita, ambayo utaenda kufanya utafiti wa ziada. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.